Kwa jina naitwa Lucas Kimoko, ni mkazi wa kijiji hiki cha Kipera, kata ya Mlali, mkoa huu wa Morogoro. Na pampu hizi nimezipata tangu mwaka 2018, sasa tuna miaka 5 nayo. Mwanzo tuliteseka sana kwa sababu tulikuwa tunatumia kumwagilia kwa kutumia vindoo kama hivi. Lakini baada ya kupata pampu hizi, sasa zimetuletea urahisi wa mambo, tumerahisisha mambo. Kwa kweli mwanzo tulikuwa tunalima robo heka, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kulima heka moja. Kwa mazao mbalimbali ya mboga mboga, mahindi kama unavyoona vile, na kadhalika vile kulingana na vile hitaji letu. Kwa hiyo tunashukuru sana, imetuletea maendeleo mengi. Tumejenga kwa kutumia, tumejenga nyumba vitatu kwa kutumia kilimo hicho hicho na kumwagilia hiki. Na tumesomesha watoto wengine tayari washakuwa sasa hivi mekanikali, wana mekanika mafundi magari wako mjini huko kwa kutumia pesa hizi za mashine. Kwa hivyo tunasema tunashukuru sana. Hata hivyo mama toto atazungumza, ataongezea kwa ambayo tumeingia tena. Karibu mama. Asante. Kwa majina naitwa Gata Robati, mkazi wa Kipela, wilaya ya Vomero, mkoa wa Morogoro. Nashukuru kwa kutuletea hizi pampu za MoneyMaker. Kwanza tulikuwa tunateseka sana kwa kweli. Tulikuwa tunabeba maji kwa ndoo kichwani. Tunashika mikononi, hata yani unachoka mtu, mpaka unachoka, yani hata maisha yenyewe yalikuwa magumu, yani kwanza ufurahie hata maisha. Lakini cha kushukuru sasa hivi, hizi zimeturahisishia hizi mashine za MoneyMaker. Tunamwagilia kwa eneo kubwa, yani natumia eneo kubwa. Mwanzo ilikuwa tulikuwa naona ni jambo litakuwa gumu, lakini baadaye ilikuwa kumbe ni jambo rahisi sana. Mimi na pump, mama toto anamwagilia. Au mama toto anakuja kumwagilia, siku za weekend watoto wanafunzi wakiwa hawakwenda shule, wanakuja wana pump. Mimi na mwagilia. Tumepata hela kwenye mboga mboga, tunapanda mboga mboga za kila aina kama hivi mahindi. Tumepanda. Kwa hiyo hata kipindi kile cha mvua zilikuwa ngumu sana, lakini kwa kutumia tunamwagilia kama hivi tunategemea tutapata hata chakula baadaye kuanzia mwezi wa 11 tukapata chakula kaendeleza maisha. Kwa hiyo tunashukuru sana hizi mashine zimetusaidia. Kimaendeleo watoto tumewasomesha, tumejenga na tunaendelea. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba tena hata siku zingine mkatuzidishia, mkatuletea tena maendeleo kwa njia zingine.